ya Bungoma kuhusiana na manifesto ya chama cha Jubilee. Lakini basi ningependa zaidi tupate sauti kutoka kaunti ya Samburu ambapo pia anazungumzia hili swala kuhusiana na manifesto ya Jubilee. Hebu tuwasikize. Naona devolution imeleta mambo mengi. Tumekuwa na lami katika tauni yetu ambayo haijawahi kuweko. Na tena wameleta lami katika uongozi wa Uhuru na Ruto, wameleta lami kutoka Rumuruti paka karibu sana na Maralal. Na tunamshukuru pia rais kwa sababu lami hiyo sasa inaendelea kuja paka Maralal town. Kwa hivyo imefanya ushirikiano wetu na kaunti zingine kibiashara kuimarika, na pia imefanya bei za bidhaa na pia kurudi chini, na pia hata na nauli ya usafiri imerudi chini kwa sababu ya kutengenezwa kwa barabara hii. Manifesto ya Uhuru Kenyatta kwa utawala yake ile ya mbele ni sawa kabisa, kwa sababu atatumishia ile alituagisia. Kwanza alamu, tuliona hiyo lamu na inaendelea kutoka Lomuruti mpaka ifike Maralal. Pia tunaona tena kama willpower hii imetoka Lake mpaka irudi tena iende pande hii ya Kenya upande ile. Kwa hivyo tunatarajia kabisa manifesto yake tena iendelee na itatamilisia sisi. Na mtazamaji, tunazidi kupokea maoni tofauti kutoka kwa pembe zote hapa nchini Kenya.